Hii ni CELEB Africa TV, moja kati ya story kubwa ambayo imemeka line kinoma noma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na star wa muziki wa Bongo Flava barani Afrika, nazungumzia nchini Tanzania, namzungumzia Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambapo siku za nyuma alitoa EP yake inayokwenda kwa jina la Four, yani First of All, lakini vile vile ameendelea kuendelea kusherehekea mafanikio ya EP hiyo akiwapa pia mashabiki zake, tunaweza tukasema muonekano wake mpya, mastaili mpya kichwani mwake, ambapo amenyoa nywele zote na kubaki Kipara. Muonekano huo kwa wasanii si jambo la kuchukulia poa, sometimes inakuwa ni kazi na ni moja kati ya njia za branding na kujiweka machoni mwa mashabiki zake muda wote. Mimi naitwa Official Mara Mwambe na make sure na kupaza trending ambazo zinakuwa zimemeka lengo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ilo kwanza kupata update zote ambazo zinakuwa zimemeka line mitandao.